ndugu zangu mnaonisikiliza, mimi ni Meja Michael Mpende, Mnyarwanda aliyezaliwa na kukulia nchini Uganda, mwanajeshi mkombozi wa Uganda na Rwanda. Na sasa mwanaharakati na mtetezi aliyekamilika wa haki za binadamu. Leo nimeona ni muhimu kuandaa mazungumzo haya kwa wale wanayozungumza lugha ya Kiswahili. Leo ni tarehe 2 Oktoba na ninapenda tumkumbuke shujaa wetu Generali Fred Gisa Rwigyema. Ndugu wananchi na washiriki wote katika harakati za ukombozi wa Uganda na Rwanda, leo katika historia ni siku ambayo tumempoteza mwana wetu mkuu wa Afrika. Kwa tarehe hii, tarehe 2 Oktoba 1990, miaka 33 iliyopita, Generali Fred alipigwa risasi na wauaji wasaliti kwa kutumia bunduki ya kufyatulia kimya kutokea nyuma yake, ikiwa ni kwa niaba ya mchoyo Poro Kagame mwenye pupa kutokana na uchu wa madaraka. Kwa wale wote kutoka kanda ya maziwa makuu Afrika, wote waliompenda, kuthamini mchango wake katika ukombozi, kuheshimu kile alichosimamia na urithi aliyoacha nyuma, tafadhali hebu tuheshimu uhodari wake, ujasiri na mifano aliyetuwekea, na tukumbuke, rada tumkumbuke kwa maisha yake aliyotumia vyema kwa kujitolea kwa ajili ya watu wengine bila ubinafsi. Jamani, tukumbuke kwamba kuwa wafu wamekufa wakati tu walio hai wanawasahau. Mwenyezi Mungu airaze roho ya shujaa Generali Fred Gisa Rwigyema mahali pema peponi. Wanyarwanda wenzangu, Waganda na watu wote hasa kutoka ukanda wa maziwa makuu ya Afrika, asante kwa kusikiliza makala haya. Tukutane tena wakati mwingine. Asanteni. Kwaherini.